unajua kila boma iko na mzee wake. Mzee wa hii boma ya Maudilinga ni nani? Mzee wa hii boma ni nani? Nikikaribisha kiongozi wetu kama mzee wa boma iko makosa? Tunasema rais, karibu. Wewe ni kiongozi wetu. Na ulikuwa hapa Kagumo, ukaongea na hao wangwana na watu ya Kirenyaga. Ukawaambia wakupatie nafasi ya uongozi. Wakakubali na wakakuombea, ukapita, ukakuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Sasa umerudi hapa kwa mambo ya maendeleo. Na umekuja kurudisha mkono na umefanya vile natakikana. Na sisi tumekukaribisha. Umekuwa hapa Kirenyaga na whole day. Mambo ya stima, mambo ya industrial park, mambo ya barabara, mambo ya maji. Rais tunasema karibu. Sisi ni watu ambaye tunapenda maendeleo. Na sisi tunatii na kuheshimu viongozi wetu. Na sisi tumesimama na wewe kwa sababu sisi ndio tukuchagua. Unajua nimeona watu wengine wanajaribu kuleta debate. Hati wake ya Mount Kenya, hatuwezi toka serikali. Iko haja ya debate kama hiyo? Si ni serikali yetu? Si ni yetu? Tuliamuka mapema hatu kuamuka. Siku mumeamuka kuchagua Rais William Ruto. Muliona jina yangu hapo? Muliniona? Na picha? Mukapigia mimi? Kama mimi sija sungumuza kutoka area hii, nani mwingine huyo anazungumuza? Mimi nasema sisi hii serikali ni yetu. The president and I have a 5-year contract with the people of Kenya. Na wakati ukifika tutarudi hapa tena. Ndio mtupatie renewal of that contract. As for now, this is our government, we are part and parcel. Na kama mimi sijalalamika, nani mwingine analalamika? Si kama iko maneno nitasema? Kuna maneno nimesema? Nauliza wabunge, kila mtu afanye kazi yake. Kila mtu afanye kazi yake. Kazi ya presidency ni ya mimi na rais huyu. Na sisi ndio wenye kusema. Na kama hatujasema wengine wakimie. Hadi huo. Hebu. Mimi nimesema namna hii. Your Excellency, siku wewe unachaguliwa kama rais wa Kenya. Uliponipatia kazi ya running mate, nilikuja nikaongea na watu. Na nikawaambia mimi nakuamini. Na mimi nikaambia nitachunga maslahi yao. Na mimi ninawaambia mambo yao iko sawa. Hata siku umesema unaleta wengine ukaniambia nikasema wakuje. Hatujalalamika, hatujaona nafasi ya any reason ya kulalamika. So watu wakae kwa WhatsApp group waongee mambo yao. Ukija kwa raia, toa maneno ya kupeana matumaini. Wewe kama umechaguliwa kuja useme umefanya kazi gani? Na ile kazi umepanga kufanya ni gani? Hapana leta siasa ya kukoroga wananchi na kuleta confusion katika region hii. Sisi katika region hii tuko nyuma ya huyu rais William Ruto. Ni wakati huo. Na mimi nikiwa naibu wa rais tunafanya kazi vizuri na rais. Na kama iko maneno si nitakuja niseme? Si nimekuwa kwa radio juzi nikasema tuko sawa? So we want to ask our leaders, please concentrate on the job you have been elected to do. Let the president and the deputy president play their league. Amaye inastahili. Mekuwa kwa itu? Toro wa mene hau? Hau ne wangole? Tanyolia inaguwa kwa. Na juge ya trele. Nakea itua na neano itu? Neguwa? Neka itu ena? Todo orumo itu nungu hinya witu. Negeza iduwa za tonyi itana tutaibia mudhuri ya lako? Ile dito toa mudhuri ya? Kwa yae na kakuli kere liyo? Na kukere na vena? Wete na muonete? Kwa uwa toti kwa na mehe. Neguwa?